ندوق ويسلام فضائل يوم عرفة فضلا يسيكو يعرفة نسيكو يتيسا كتك مويزي وذو الحجة نسيكو أمبا يكوان بمحجاج وطي ونجمويكا ونسماما كتك بوند لعرفة نسيكو أمبا يكوان بمتومي أليسيما صلى الله عليه وسلم الحج عرفة حجة عرفة يوتي كتك محجاج أتكا يكوسا كسماما كعرفة basi amekosa nguzo mojawapo katika nguzo za haji na haji yake ama hija yake imeharibika. Hii ni siku ambayo kwamba aliapia Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake aliposema washafi walwatr. Mwenyezi Mungu aliapa kwa kusema walwatr. Almufassirun, mabingwa wenye kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu, anatuambia walwatr, na siku ya witri aliyoapia Mwenyezi Mungu ni siku ya Arafa. Hii ni siku ambayo kwamba أيها الأحبة أنا شكا مونيزي مungu سبحانه وتعالى kwa mbingu ya dunia نزولا يليق بجلالي مشuko أمو kwamba unafanana na yeye mwenyewe عز وجل ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. مونيزي مungu anajigamba kwa malaika, ana tusifia kwa malaika watizameni waja wangu wametoka inchi mbalimbali, wametoka maeneo mbalimbali ya duniani, nywele zao zimejawa na mavumbi, wamejichokea, wamekuja sehemu kama hini. Nini kikubwa anachokitafuta? Bila shaka ni rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anawawacha waja wake huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Hakuna siku Mwenyezi Mungu anawacha waja wake huru na moto wa Jahannam kama siku ya Arafa. Ayuha al-ahibba, ni siku aloichagua Mwenyezi Mungu kwa siku za mwaka mzima, suna ya Mwenyezi Mungu. Warabuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako anaumba atakacho na anachagua. Aliumba pepo akaichagua Firdaus, akawaumba malaika akamchagua Jibril, akaumba wanadamu akamchagua Mtume sallallahu alayhi wasallam, miji akauchagua mji wa Makka, maji akayachagua ya Zamzam. Katika siku saba za wiki akaichagua siku ya Ijumaa. Katika miezi akaichagua miezi minne, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja ambao kwamba tupo ndani yake, mwezi wa Al-Muharram, mwezi ujao, na mwezi wa Rajab. Katika usiku Mwenyezi Mungu aliuchagua usiku wa Lailatul Qadr unaopatikana katika kumi la mwisho la Ramadhan, na katika mchana wa mwaka mzima Mwenyezi Mungu akauchagua mchana wa siku ya Arafa, mojawapo katika kauli za ulama una al-ajilla. Ayu al-ahibba, ntawausieni japo tunajisumbua katika haya masiku kumi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini nitausieni msighafilike na hii siku ya Arafa. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.